mshikaji anamka akiwa ndani ya chumba asichokifahamu lakini pia alikuwa kabakizwa na boksa nyeupe peke yake anainuka na kwanza kupiga kelele huku akiomba msaada aweze kufunguliwa lakini hakuna mtu aliyeweza kumjibu baada ya muda anaona skrini inawaka lakini pia kulikuwa kuna neno linalosema ya kwamba shee anasogea na kwanza kuongea akisema naomba mniachilie kwani kuna mbwa wangu anayenisubiri kwenda kumpatia chakula lakini pia nina watu muhimu katika familia yangu anahitaji waweze kufahamu niko sehemu gani mshikaji alivyoona hajibiu akaanza kuingiza maneno anayoyafahamu ndani ya hi kompyuta ili weze kumfungulia milango lakini juhudi zake hazikuweza kuzaa matunda akaamua kwenda kulala kwa upande wa chini lakini akiwa pale anajamba na baada ya kugeuka anaona pointi zimeongezeka kidogo kwenye skrini anasogea pale na kubonyeza neno by water na baada ya kuelekea katika la maji anashangaa maji anaanza kutoka wakati mwanzoni yalikuwa hayatoki hata kidogo mshikaji anagundua kumbe pointi zikiongezeka basi wa kupata kitu chochote anachokihitaji mkuu akaanza kujamba kwa kila st anayoifahamu na kila muda ambavyo alivyokuwa na jamba pointi zikazidi kuongezeka kwenye skrini anasogea nakuanza kubonyeza hii ikapelekea hta kuweza kuzima mshikaji analala kidogo lakini baada ya kuweza kuamka akaendelea na michezo yake ili aendelee kupata pointi ambazo zitamsaidia kuweza kununua vitu vingine siku hii ya leo akaanza kuchezacheza lakini baada ya kuweza kuruka kwa mbaya aliweza kudondoka chini lakini hii michezo yote iliweza kumwongezea pointi ambazo aliweza kuzitumia kununua chakula lakini kwa kuwa pointi zake zilikuwa ndogo hivyo hapa aliweza kupatiwa bakuli ambalo lilikuwa lina chakula cha mbwa mshikaji akaitumia hii fursa kuigiza kama mbwa ili aweze kuongeza pointi ambazo zitamsaidia kupata vitu vingine pointi zikaanza kuongezeka lakini pia akaongeza juhudi za kuongeza michezo mingine na kadri siku ambavyo zilikuwa zinazidi kwenda ndivyo ambavyo akazidi kupata zawadi ikampelekea mpaka kupata nguo lakini pia godoro la kulalia na hii ikamfanya kuongeza bidii mpaka kufikia steji kupata chakula kizuri mshikaji akaanza kuzoea siku moja baada ya kupata pointi nyingi akaagiza pombe na kama waswahili wasemavyo kwamba pombe sio chai yeye baada ya kuzitumia kwa wingi zikampelekea kuanza kuipiga ile skrini ambayo ilikuwa inaonyesha neno la hali hii ikapelekea ahumu ndani kubadilika rangi lakini pia skrini kuzima kiongozi akawa anajiuliza ni jambo gani ambayo limeweza kutokea akaenda akalala na kuamka lakini mazingira akawa vile vile akawa anajaribu kuing'oa ile skrini lakini pasina kuwa na mafanikio yoyote na kwa kuwa bila hii skrini kuwaoni hakuna kitu chochote utakachoweza kukipata mungwana njaa ilivyompiga lakini pia kiu ya maji ikampelekea kwenda katika ile skrini na kuanza kuomba msamaha na kudai ya kwamba apewe nafasi nyingine ili aweze kuwaonyesha kwamba yeye siyo mtu mbaya wala sio mtu wa maugomvi maneno akaonekana kama vile kuto kukubalika lakini baada ya kuelekea katika godoro lake na kulala ghafla tunaona ile skrini inaanza kuwaka na taa kuanza kubadilika rangi lakini pia siku hii ya leo tunafanikiwa kumwona mtu mwingine akiwa katika chumba tofauti na mtu huyu chumba chake kilikuwa kina vitu vingi vya kutosha lakini pia tunapata kutambua ya kwamba watu hawa walikuwa anajulikana kwa namba ambapo hapa mtalamu wetu wa kazi alikuwa anajulikana kama vile namba kumi na nne lakini pia huyu mzee yeye alikuwa anajulikana kama vile namba sabini na tatu da kuweza kuona kwamba kumbe hayupo peke yake lakini tabu ya huyu mzee ambaye siku hii ya leo alikuwa akakutana naye alikuwa anaongea kwelikweli kitu ambacho kikampelekea mtaalamu wetu wa kazi kukasilika na kwanza kumpa maneno ya ajabu lakini jambo hili yalikuweza kumzuia mzee kunyamaza kuongea akaendelea kuongea lakini pia akamwambia mambo ya maana ya kwamba inabidi uweze kufanya kazi kwa bidii ya kuweza kushea vitu ambavyo vitakuwa vinavutia watu wengine japokuwa tunaona tupo gerezani lakini kuna watu ambao wanaangalia kila kitu ambacho tunakifanya kila siku ambacho kitapelekea watu kukipenda utapata pointi nyingi ambazo una uwezo wa kuzitumia kununua kitu chochote unachokihitaji namba kumi nanne siku hii ya leo baada ya kuweza kutia namba za jabuajabu akafanikiwa kuweza kuona vyumba vya watu wengine tofauti tofauti na kugundua ya kwa kwamba kumbe hawako peke yao lakini pia akafanikiwa kuona watu hawa kila mtu alikuwa yuko bizi akifanya shoo yake kuna wengine walikuwa wanafanya shoo za kuwafundisha watu kuweka makeup lakini pia kuna wengine walikuwa wanawafundisha watu mapishi akatafuta mpaka akafika kwa bimdada ambaye alikuwa anaonyesha watu mchezo wa yoga na jinsi ya kufanya meditation na kwa kuwa, kuwa huyu bimdada alikuwa ni mzuri namba 1 akasimama na kumwangalia huyu bimdada kwa muda lakini pia alifanikiwa kuweza kumpatia zawadi na ndani ya hili eneo endapo mtu akikupatia zawadi basi inakuwezesha kupata pointi zingine lakini pia japokuwa alikuwa na uwezo wa kutafuta hawa watu na kuwaona bado alikuwa hajajua ni jinsi gani ambavyo ana uwezo wa kuongea nao namba 73 pamoja na mchizi wa namba 14 ikabidi tu aweze kuweka urafiki wa karibu na hapa namba 7 kwa kuwa alikuwa ni mtu ambaye ameweza amba, amba, amba kukaa sehemu hii muda mrefu akaanza kumfundisha maujanja namba 14 ya kuweza kutengeneza shoo ambayo itawavutia watu wengi ambao watampatia pointi za kutosha namba 14 baada ya kupata maujuzi kutoka kwa mzee akaanza kutengeneza shoo mbalimbali ikiwemo shoo za mapishi mazoezi lakini pia shoo za vichekesho mshikaji pointi zikaongezeka akaanza pia kununua vitu vizuri vizuri, vizuri vya kuweza kuweka ndani ya chumba chake na pointi zingine akawa anazitumia kumnunulia rafiki yake nguo pamoja na chakula na maisha ya umu ndani akaanza kuyazoea kwani kuna kipindi ambacho alikuwa anatumia muda wake angale yule binti ambaye alikuwa anafundisha yoga pamoja na meditation mshikaji kwa sasa alikuwa na pointi za kutosha lakini pia alikuwa ni mtu maarufu katika hili gereza siku moja katika kutumia kwake kompyuta akafanikiwa kuweza kuconnect na chumba kimoja cha bimdada ambaye inaonekana ndio alikuwa amefika katika ili eneo muda huu ambao alikuwa naoga bimdada anashtuka ya kwamba mshikaji alikuwa anamuona anafika kwenye lile eneo na kumwambia y kwamba ageuke katika upande wa pili bimdada huyu alikuwa anajulikana kama namba 11 uinmoj hivyo hapa namba 14 akamtambulisha huyu bimdada kwa rafiki yake kipenzi ambaye alikuwa anatambulika kama namba sabini na tatu na kwakuwau namba 11 alikuwa ni mgeni kwenye hili eneo hivyo akaanza kumpa mashariti katika ile eneo lakini pia namba 14 akamsisitiza bimdada ya kwamba asijaribu ujinga wowote ambao utapelekea kompyuta yake kuweza kuzima kwani endapo akifanya hivyo inaweza ikamletea mabala ambayo yatakuwa ni hatari zaidi lakini pia baada ya siku nyingi kuweza kupita urafiki wa watu hawa watatu ukaendelea kudumu lakini pia kwa mtaalamu wetu wa namba 14 umi na lake kwa sasa ilikuwa inazidi kupendeza lakini pia akazidi kubadilisha shoo mbalba siku hii ya leo akawa anahitaji kupiga show ya kuweza kuwafundisha watu jinsi ya kuchora lakini kwakuwa alikuwa hana hiyo taaluma hivyo akaamua kuweza kuigeuza hii show na kuwa comedy kitu hiki kilimpelekea kuweza kupata pointi za kutosha lakini bibdada wa namba 11 yeye akawa anahitaji kuweza kuanzisha kampeni ya kuondoka kwenye hili eneo akawashawishi marafiki zake hawa wawili ili waweze kutafuta watu ambao wataweza kuungana nao kwenye hili jambo wakiwa bado anaendelea kulidiskasi hili jambo siku moja namba 73 na akashikwa na kikohozi cha ya namba 14 pamoja na namba 11 kuanza kutafuta njia kuweza kumsaidia rafiki yao na katika kutumia kwao kompyuta ovyoovyo kwa, ovi kwa bahati mbaya namba 11 alibonyeza sehemu ambayo ilipelekea chumba cha rafiki yao namba 73 na kuweza kuwaka moto na yeye kuteketea mbele ya macho yao huzuni ambazo walikuwa nazo namba 14 pamoja na namba 11 i zikawapelekea siku hii ya leo kupiga gambe isiyokuwa ya kawaida lakini pia wakaanza kuvutiana hisia ambazo ziliwapelekea kila mmoja kuweza kupiga mkono1 lakini pia namba kuminane, na wazo la namba 11 minmoja la kutafuta watu ambao wataungana nao kwenye kampeni ya kutafuta njia kuondoka humu ndani namba 14 akaanza akaianza kazi ya kuwatafuta hawa waungwana lakini pia katika hizi harakati akagundua kwa sasa ana uwezo wa kuongea na yule bimdada ambaye alikuwa anatoa maelekezo ya yoga pamoja na meditation huyu yeye alikuwa anatambulika kama namba ishirininnane na watu hawa watatu wakaanza kupiga stori ambapo hapa bimdada akagundua ya kwamba hawa waungwana wawili yani namba 14 pamoja na ishirii ndio walikuwa watu maarufu zaidi na kwa kwa yeye alikuwa sio mtu maarufu hivyo kila kitu ambacho alikuwa anakiongea kwa sasa alikuwa hakielewi lakini pia ikabidi waweze kumwambia huyu bimdada wa namba 28 na juu ya mipango yao ya kutafuta njia ya kuondoka katika hili eneo dada alionekana kupinga kidogo lakini siku moja kipindi ambacho namba 11 alikuwa amejipumzisha namba 28 na pamoja na namba 14 akaanza kupiga stori ambapo hapa bimdada akawa anamwambia mshikaji asiweze kukubaliana na namba 11 kwani yeye hanaimani naye anaona kama ni mtu ambaye asiyejielewa hajamwelewa namba 28 lakini siku moja namba 14 pamoja na namba11 kipindi ambacho alikuwa anapiga stori walifanikiwa kuweza kukutana na mwanadada wa namba 72 ambaye yeye viwango vyake vilikuwa ni vya juu zaidi ambaye kwa sasa alikuwa na uwezo wa kuweza kuhamisha ukuta wa bimudada wa namba 11 ili jambo likaweza kuwashangaza lakini pia likawatia imani ya kwamba kumbe kuna viwango wakifikia basi watakuwa na uwezo wa kifikia, baso, wezo, kufanya jambo lolote ndani ya vyumba vyao lakini siku hii ya leo namba 14 anamwambia namba11 kwamba kitu anachokifanya si sawa la kuweza kuwatafuta watu na kuwashawishi kuondoka kwenye hili eneo akasema ya kwamba mimi naamini kuna watu wengine wanaishi ndani ya hili eneo kwa furaha zaidi ya ambavyo alikuwa wanaishi katika maisha ya kawaida kabla ya kufika kwenye hili eneo lakini namba 11 akamwambia mshikaji ya kwamba naamini kwa asilimia zote namba 28 ni moja kati ya watu ambao anafanya kazi kwa watu ambao umetufungia kwenye hili eneo lakini pia bimdada kwa kuonyesha ya kwamba yupo sirias na kuanzisha haya mapinduzi akaamua kukata nywele zake lakini siku moja kipindi ambacho namba kuminamoja alikuwa amelala namba 24 na akaendelea na mazoezi yake huku akimpigia kelele namba 11 bimdada anafika hapa na kumwambia kwamba aache kumpigia ya kelele lakini namba 28 anamjibu na kumwambia ya kwamba kitu anachokifanya cha kumlazimisha namba 14 kuingia katika mapinduzi yake siyo sahihi hivyo anaomba aweze kumwacha kijana wa watu aendelee kulabata kwa vitu ambavyo ametumia nguvu nyingi kuvipata mshikaji anafika hapa na kuwasikiliza hawa bimdada kipindi ambacho alipokuwa anagombana lakini baada ya namba 28 kuondoka kuelekea msalani namba 1 pamoja na kumi 4 wakayaweka sawa mambo yao na namba 11 akamwomba namba 14 ajaribu kutafuta watu ambayo atakubali kuingia katika hii kampeni yao kwani alikuwa anaamini namba 14 alikuwa ni mtu maarufu kwa sasa namba 14 akafanya kama namba 11 alivyotaka siku hii ya leo akasimama na kusema ya kwamba ninaomba kwa kila mmoja ambaye ni shabiki yangu aweze kunipa pointi moja na kwa mshangao mkubwa mkurugenzi alipata pointi za kutosha jambo hili likamfanya namba 28 afike hapa na kumwambia kwamba kitu alichokifanya sio sahihi lakini hapa ugomvi ukazuka kati ya namba 11 na 28 kitu ambacho kikapelekea hawa waungwana wawili kuweza kufanyiana majambozi ambayo ikapelekea vyumba vyao kuweza kupungua na wenyewe kuteketea skrini ya namba 14 inazimika mbele ya macho yake lakini hapa akabaki na uzuni kubwa kwa kile ambacho kimewakuta namba 28 na pamoja na namba 11 mshikaji analia kwa uchungu lakini ghafla mlango unafunguka na kumpa nafasi na ya kutoka nje na baada ya kufika katika mlango kompyuta yake na wakatena hapa akawa na machaguo atoke nje akaendelea na maisha yake ya zamani au abaki humu ndani aendelee kula bata lakini pia aendelee kuwa mtu maarufu zaidi katika hili gereza lisilojulikana mshikaji wa namba 14 akaamua kubaki humu ndani na mlango ukajifunga bwana hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu lakini kama umependa video hii usisahau kushare kulike na kushawishi kuagilikwa mwanafamilia kupata vigongo vikali kila siku